Ba wako kule Makuyu Primary. Your Excellency, thank you so much for the quick win of the 1 million. Iyo tutakaa chini tuone ni nini tutawapea. In the meantime, Your Excellency, nilikuwa nimeandika barua na si mimi ni DCC. Na hiyo barua ishafika kule kwa Isaac Githui, ure wa special program kutoka kwa ofisi ya your deputy Rigathi Gachagua. Lakini tumefurahi kwa sababu ya jioni na ya kesho na siku hiyo ingine kabla hiyo ikuje, hiyo umetupea. Asanti sana. Your Excellency, nafikiri ilikuwa hiyo mabobili nilikuwa nataka kuogeza, na tutafurahia na tutaendelea kushikilia. Watu hapa wameweka misitu vizuri, hata wale walikuwa wanasubua kidogo kidogo wameacha. Thank you so much waziri Soipan, wakati uliingia mliongezea ledgers, na kwa hivyo wameitana mikutano wakisaidiana na GAO kupeana awareness ya kuprotect misitu, na hiyo inaendelea na tutaendelea kuzingatia maneno ya mazingira. Otherwise, Your Excellency, thank you so much for the time we are together. Na ume make my day kusema maneno ya barabara ya Maragua Ridge kule Bobo. Iyo tulianzia tukitafuta hii kitu, Your Excellency. Thank you so much. Mungu akubariki, akuonekanie, akuongezee nguvu. Haya, niko na Munyoro hapa, mbunge wetu wa kutoka. Asante sana Your Excellency. Kwanza ni kukushukuru kwa kukuja hii mambo ya mazingira. Sisi Muranga tuko na shida sana ya mambo ya landslides. Na kama kwetu vile na kuelezea, kuna shamba iliporomoka, wazee wakapoteza majani chai, hawana uwezo. Na tunashukuru saa ile tunakuona hapa ukituongoza diyo tupande miti, sababu hiyo diyo tu itakayo tusaidia. Pia ningependa kukushukuru umetuwekea pesa ya stima. Pia mnajua sisi watu wa Muranga tuko na shida. Tunatakanga maendeleo na tunataka tuwe na stima kila kwa nyumba, diyo mambo yetu iendelee. Ya mwisho, Your Excellency, tunataka, sababu yule mzee anasimamia budget kwa hapa, umuambie sisi tukiingia kwa ofisi yake kama watu wa Muranga na tuangalia. Kadaka aturorayona rithore yadha. Aturoragai. Tuweti ya mae tukaneo. Todonewi itokitetikuo. Kwa hivyo tunakushukuru sana Your Excellency. Mungu akubariki, aendelee kukuongoza, kukutia fora. Ndiyo uendelee kutushikilia. Asante sana. Munyoro, kwa sababu munaenda na kangata, nitawapanga ni umbeleke zimu sana kwa hiyo watu. Aya, niko hapa na... Aya, asante sana. Asante sana, Your Excellency. Pasi ya kuja hapa kwetu Muranga. Na ya pili ni kushukuru kwa sababu ya kupatia kipao mbele mambo ya climate change. Leo hakuna kazi ingine tunafanya, ndiko hadake. Ndiko hadake. Ndigeza torona kero etako wethe no hitho torona nereadio ikatoteria. Na andu a Maragua ndimucokerie ngatho. Mutie hingicire. Niguthura mere wa mau. Ebere. Niamwendete. Na kumuhangira. Utukona muthenya. Akamurakia president. Asante sana wa mau akinyira hau. Your Excellency. Kwangu ni kushukuru. Kwa sababu kule Katanga pia hii mafuriko yamekuwa mengi sana. Manyumba zimekwama kwa maji. Mashule yamekwama kwa maji. Na pia mashamba imeloa kwa maji. I want to thank Your Excellency. Wakati nikupigia simu, nikakwambia tushikilie hawa watu wa Katanga, wewe mwenyewe ulinipanga vizuri na ukanipatia chakula na blanketi niende niwaone. Kwa hivyo Wednesday na Thursday niko Katanga kuwashikilia kwa sababu yako. I want to thank you to say Your Excellency for being responsive to the people of Muranga. Asante sana. Thank you very much. Niko hapa na Shege Njuguna ambaye ni mbunge wa Kandala. Asante sana Rais. Adwa mara kwa mureka. Rais, ya kwanza tunakushukuru kwa sababu for this day, kwa sababu this day is actually an environmental day. Sisi Rais tumeona hata hapa kwanza Muranga hii mudslide inakuja inatusumbua sana. Ni lazima tupande miti ndio we guard our environment, we guard against mudslides. Your Excellency, we thank you so much. We are grateful that you are here in Muranga today. Na mimi Rais nakushukuru kwa sababu from the people of Kandara
Tunakushukuru, tunakuambia the 15 billion